Kama juhudi za kuhakikisha wanafunzi wanajiunga na shule za sekondari eneo la Tana Delta, kaunti ya Tana River, sasa wazazi wametakiwa kuwapeleka shuleni watoto baada ya kupokea ufadhili kutoka kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge. Wanafunzi kutoka shule 19 za sekondari wameweza kulipiwa karo pamoja na kusimamiwa mahitaji yote yakiwemo sare za shule na magodoro. Wanafunzi hao watasoma katika shule hizo 19 bila kulipa karo. Akizungumza katika shule ya upili ya Kipao, mbunge wa Garsen Ali Guyo Wario amewataka wazazi kuwapeleka watoto shuleni badala ya kulaumu ukosefu wa karo kutokana na ugumu wa uchumi, huku akiwahakikishia kuwa serikali itawapa msaada vilivyo. Wario amewarai wasimamizi wa shule kutofukuza wanafunzi kwa sababu ya karo. Kuwepo kwa Mheshimiwa Ali Ashaka siku ya leo pamoja na wafuasi wako, tumefurahia sana kama board. Tunashukuru kwa usaidizi wake kwa muda mwingi, kwa sababu ujenzi yote katika hii compound yetu ni ujenzi ambao imetendwa na Mheshimiwa Ali Ashaka. Ametujengea vilasi, ametujengea vioo, ametufanyia kila kitu. Tuko na wanafunzi 260 kwa sahi. Now we are expecting 200 from once ambao kwamba watakuja watareport soon. Kwa leo tulifanya registration ya wanafunzi wale watakuja kwa form 1 watoto 67. CDF tutalipa ili mzazi asiumie zaidi, hasa day school. So tunaomba tu serikali tuletee TSC, watuletee walimu ili pesa tunatoa kwa basari tena tunalipa walimu wa ziada. Hiyo ni gharama kubwa kwa shule. So tunaomba walimu zaidi tuletewe kutoka TSC. Tuko na deficit kubwa sana walimu katika shule zetu. Ndio maana performance zetu ziko chini. Wizara ya Elimu imetakiwa kuweka mikakati kabambe ya kupunguza misongamano katika shule za kitaifa wakati wa kusajiliwa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Haya yamejiri